mambo hayo niwezi ondoa, roho roho yuko tu. Jehova, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya fursa hii na dakika hii. Asanti kwa sababu uko pamoja nasi. Tangia asubuhi tumehubiriwa mambo makubwa sana. Na tumesikia neno lako ni la haki na ni la kweli. Wewe hauwezi ukamwacha mtu wako Bwana. Wewe ni mwaminifu sana Bwana. Wengine wanaweza kutuacha, lakini wewe Baba utatushika mkono. Naliabudu jina lako na nitukuza. Baba, ninaomba ukanitumie kama chombo. Nainuka kinyume na mipango yote miovu. Yale maroho hufanya watu wasishike neno, ninaivunja na kuiondoa katika jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana. Bariki washirika wetu. Wabariki na uwatie nguvu. Na wale hawakuja pia uwape moyo Bwana. Wabariki na uwape neema. Pokea sifa, pokea utukufu mfalme. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru. Amen. Tupige makofi kidogo. Haleluya. Sasa kile ninaongea ni kuhusu na ujumbe wangu leo, naongea tabia ya muombezi. Na tabia ya muombezi, nimesema kuna karakta nyingi zinaonyesha mtu ni muombezi. Maana mtu wa kuomba, kuna vitu anaatilia. Jana nilipigiwa simu na mama moja akaniambia ni muombea naonewa. Muombezi, hata vitu zingine zinakuja na zinaondoka. Haleluya. Kuna karakta mzuri mtu akiwa muombezi. Alafu asubuhi nilikuambia kuna kitu nimejifundisha kwa sababu ya kuwa muombezi. Ya kwamba muombezi hapingwi. Mondori hoya kaka yuna mbukitinda mbukialia ketoshi ya keweda makana. Hata anaandika kaujumbe kanaandikwa siku hizi. Ukisikia watu wanaongea mambo yangu, wewe wafanye nini? Wachana nao waende kuwa waongee zaidi. Na mahali haujui, nipigie simu awe at least uongeze chumbi. Maana muombezi hawezi ondoshwa na chochote. Sio kuongea, sio nini, muhoida makaka. Ate moihiri ate atotidio kimaka. Ati ya kwamba wanasema mimi ni mchawi, wanasema mimi na sijui nagusa vitu za wenyewe, mimi ni muizi. Kama wewe si muizi, ni muombezi. Hata hiyo itapita. Haleluya. Kwa hivyo naenda kuongea leo habari ya tabia ya muombezi. Karakta ya muombezi. Na tunaingia mwezi wa maombi. Na kama sisi hatungekuwa waombezi, tungekuwa tumeondoshwa. Amen. Ini shoti mkutri kitu keo kea koro. Noe muho yu nadamenye kaka kora kwa hidete haliadu. Hakuna kipawa cha dhamana kama muombezi. Ani intercessor ni mtu wa dhamana sana. Maana mtaongea mambo alishafunuliwa kitambo venye itatokea. Ametulia tuli. Amenyamaza kama maji iliyo kwa mtungi. Alifunuliwa kitaumana. Lakini yeye amenyama. Waone hao wanashauti hata kwa wanashauti hata kwa mitandao. Nimeonyeshwa, nimeonyeshwa, mumeonyeshwa mvua. Hakuna muombezi akionyeshwa ana kanzo kile hakitokani na Mungu. Na kile cha Mungu ona muombezi, hata Mungu alinionyesha basi itaanguka. Na yule watoto nilionyeshwa ni Mungu kutaenda chini. Muombezi wa ukweli. Sema muombezi wa ukweli. Zeni hazitumiki shusha chini zote. Muombezi wa ukweli akionyeshwa tutazimia, anasimama kwenye mwanya ama kwenye pengo. Azime na azuirie. Asihi Mungu dua usiwamalize. Haleluya. Amen. Muombezi wa ukweli akiona mabaya anaizuiria, anayazuiria kwa mao. Lakini waone hawa wakutaka kutabuliwa. Taifa letu lilionyeshwa moto. Alionyeshwa sasa badala aombe, sasa anatuambia tufanye nini? Muhoyu mwani tena akaina muhoyu we hakiri na we na moto we. Anasimamishanga mabaya. Hakuna muombezi wa kutangaza kila mitandao. Nimeonyeshwa mtu fulani MP atakufa. Akikufa sasa tutafanya nini? Si watu wake watasikia vibaya. Muombezi aliyeitwa na Mungu etu muombezi. Mwintasesa wa ukweli anafanyaga kama aposto. Tusunguke mji, tuombe neema, tuombe revival. Na ndio uona hawa manabii wa kuchukulia watu raibu. Hawezi kuwaona Kasarani, hawezi kuwaona Nyayo, maana hao wako na kivyao. Haleluya. Muhoi wama hafurahingi mabaya. Amen. Anataka mazuri. So nataka kuombea kama mwezi huu tunaingia, na nitaongea tu pointi kama tano hivi ya kwamba tabia ya muombezi. Na tabia ya muombezi ni kama hivi, unaona tunajipanga kuingia kwenye maombi. Na kama mwezi huu kama huu tunautakasa, si hata Waswahili wana mwezi mtukufu, ni mtukufu ama mtakatifu? Mtakatifu. Si wana mwezi wao mtukufu.
Hallelujah. Na sisi kama kanisa na CF Kawangware, tuna mwezi wetu tunautakasa. Ya kwamba tunakushukuru Mungu, hakuna kifo kimepatikana katika hiyo miezi. Na tunatabiria the coming 3 months inakuja, tutamalizia na ushinde. Hallelujah. Amen. Na ile kanisa inaomba kwa umoja, hawapingwi. Hallelujah. Maana wanaomba kwa umoja. Kwa hivyo tunaenda kutakasa huu mwezi unaoingia, hata kama utaweza. Mimi najua tumekula sana. And I do believe with all my heart. Katikati ya wiki tutapata waombezi waine. Amen. Wanasimama kwenye pepo. You know, tutamalizia hapa tusikie mwezi mzima. A whole month. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tutasikia mwezi mzima. Ate mtu, nani aliomba wiki ya kwanza? Ujue huyo hakuomba. Wiki ya pili kuna mtu aliomba? Tafadhali. Make sure katika wiki kuna mahali umeingilia. Amen. O make sure katika wiki kuna mahali umeingilia. Na ili Mungu akaweza kukubariki. Jina la Bwana libariki. Katika wiki haijamalizika. Kwa sababu hatutaomba ile ya shakahora. Na kama utaweza kushikanisha ni sawa tu. Bora uwe na hiyo. Na utapata stamina ya kiroho. Utakuja kuona wale wanaomba sana. Kuna vitu kuwao wanakuwa na wanakuwa ni kama wako na Mungu na Yesu ndani yao. Utajaribu kumuzima hazimiki. Utamukemea hakemekeki. Maana yeye amejaa Yesu. Adorema hoya na Mungu. Hata hawakwizo, hawakwazwi na tuvitu fane fane. Yes. Ino kuna watu hata mtu wakua, hata akuja hapa. Tuseme minista kadiri ni amesimama hapa. Batoni moja hajafunga ingine. Iko juu na kwazwa. Tunabi kwa sababu wewe si muombezi. Anakwazo, una kiuje kiwiti na nyikira. Todo wa ifu kusiti kunyita neteweka. Ino kuna watu wanakwazo. Hata sisi ni watu. Amen. Amen. Mtu wanakwazo na tuvitu fane unakuwa offended. Offended ni kisumu. Unakuwa unakuwa offended na kitu kidogo tu. Tuseme kama saa hii nani minister Lydia amesema amepata ufunuo wa kuvaa earrings mrefu. Amepata ufunuo. Alafu unaanza kumulinganisha akiwa na earrings kidogo na mrefu ni gani ninaona zote zina utukufu maana hiyo sio Mungu. Hiyo ni yeye. Hallelujah. Wewe shika kile kinatoka ndani ya mtu. Unajua kuna watu vyadhe, unakuwa upende vibure na vitu fane, ati ya kwamba mbezi anasikia kitu chamu. Hata kama ni vizuri kuongea, hata kuna chati ninaezaenda kuhubiri hizi za watu wako na klasi ingine. Unajua kuna machati ziko na klasi fulani ya kisungu, wale wanasifu husband, 30 minutes. Nimeambio ni wasalimia na my husband, na my husband amenidrop. My husband amebaki na mtoto, my husband ako hapo nje. You know kuna hiyo chachi za watu wale wako na hiyo maneno. Anaweza kukwasika na mimi kufunga hii inapea nywele space. Hallelujah. Sababu unajua kuna joto ingine inakuja sometimes. Sasa anaweza kukwasika. Pasa, kwa kukunoto uniki. Neto wega nani? Wesikiza neno. Usiwe offended na vitu nothing. Kwa nini pasta amevaa viatu frati hajavaya? Ino kuna watu wanashikana hata akitukano. Unakuwa akibutu. Nyeme appearance ni mzuri. Lakini usiwe offended na vitu fani. Muombezi hakuwasiki na vitu fani. Hallelujah. Amen. So huu ni mwezi wetu tunaweka wakufu na utakasa. Wakati kama huu ndiyo mtu huomba Mungu amfungue macho. Ya asikuwasike na magoburi. Sema magoburi. Mambo ya kiroho unaelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi. Unakuwa na tabia ya roho venye roho anafanya kazi. Unajiepusha na ubaya. Roho anaposhuka juu ya mtu ni nini kinatendeka. Alafu unaomba sana milango ifunguke. Unakumbuka watu wenyu. Mwezi mzima ni mkubwa sana. Kama sisi watu wa machachi na wa madhabahu. Kuna ahadi Mungu alisema atatuahidia. Nasi tutazipokea katika jina la Yesu. Amen. Maana tutaomba kwa umoja. Mwezi kama huu ndio mtu huomba Mungu amsaidie sana. Kuna mambo inabadilika katika ulimwengu wa kiroho. Unakuwa mtu wa Kristo na wa kiroho na wa kuelewa mambo. Unaingia kwa undani. Mengine una understand husband wako. Mwezi kama huu ndio unaomba unasema nimeombea mambo yote. Kwa sababu mwezi ni mkubwa sana. Na tuko ndani ya maombi. Wewe hakika hapo ndipo wewe niandikie karatasi. Mungu akikufunulia kitu andika karatasi tuletee weka hapo ndani.
Nikifika ama minister nili afikia mapema anatoa. Amen. Andika karatasi kile unafunuliwa kile unaona. Hata mwingine anaota kadoto baya sana. Unaota ukinyokwa, kuna mtu amekukalia kwa magoti. Andika hapo. Tutajibu, tutarudisha. Haleluya. Mwingine anaomba, anapanda, hafiki, anarudi nyuma mbio. Tuo nagonga chini. Mwingine anaota kadoto kabaya, ananyongwa. Unajua wakati unaomba Mungu anatoa mtu wa ndani, you know kuna mtu mwingine huko ndani. Kuna Joyce mwingine ndani sio huwa juu. Alafu Mungu anakutolea kapicha. Unapo fast ni kuoshwa. Ni kama kupeleka gari garage na mwako wa oil inakuwa refreshed tena. Alafu ndivyo tutafanywa na Mungu. Ukisarenda kuomba lazima Mungu akufanyie kazi, maana revival inakuja. Hiyo tuloto inaoshanga mtu wa ndani. Hapo unaona unaosha maji kuo na maji machafu kama sewage ama oil. Ni ule yako hana na kuudhini. Haleluya. Timodo, you know kuna watu wananenewa na Mungu. Usio ni mama Judy. Unajua kuna mtu Mungu akinena na anasikia anasema ni mwingine. Amen. Na haleona hegoko na tona kiheke. Naona nikapakwa mawingu. Nikaenda. Unajiingiza hapo ni wewe. Lakini mahali pachafu na ni wewe unaonyeshwa unapepe mwingine. Ni kama neno. Neno likihubiriwa. Niseme kuna watu hata hawataki kuomba. Hata wakuji chachu huyo ni furani. Wewe jiingize kwa hiyo kiatu. Haleluya. So mwezi kama huu ni wakutengenezwa. Tunaenda garaji ya kiroho. Sema garaji ya kiroho. So tuingie katika ulimwengu wa kiroho, tutengenezwe, tuingie ndani na ili tufahamu Mungu zaidi. Amen. Unakaa kataa kuwa mtu wa mwilini, unakuwa mtu wa Mungu. Alafu nitakupa pointi kama 5-6 za muombezi. Lazima Mungu akumulike na katochi ya kiroho. Kuna katochi kanamulikanga mtu. Hapo ndipo unaomba, unaota kidoto kingine kibaya, unarudi duniani. Kule ulikuwa una roho anajaribu kukuambia dole watiga ndeto siadi. Amen. Alafu unaletewa mkikisi na watu hapo unamnyoshewa kidole. Ni wewe umetupiganisha. Huko ndio mshenene kwa dole wati na kuhorida ni ado. Wacha Mungu akufanyie kazi. You know, tutapeana pointi kidogo kwa mwelekeo mbili. Hizo zingine ni wewe ufanyiwe ka. Kwa nini hausikii Mungu? Hapa namna gani? Kwa hivyo tunakuwa na tabia ya muombezi. Ati wamesema wanimalize. Kama wananimalize si wamalize baba yangu aliyenituma kawangware. Wewe huna shida. Ona mahoe menui, wewe hawatakumaliza. Maana unajuana na Mungu wako. Haleluya. Hata wamwage damu ya nini? Wewe umesimama kidete. Mtu yeyote anapenda maombi. Kama hiyo tunafanya ya kuomba na kufunga, hii mambo nimeongea hapa sana. Mtu yeyote anapenda hiyo maombi. Wakati kama huu ndio unaamua kufunga nyumba, unaweka simu yako silent, ama unaweka ile kategee hapo, unaomba masaa mawili, unatafakari neno. Hata kama wewe si muombezi, utalani kidogo kidogo na utakuwa muombezi. Amen. Chukua wanawa. Omba. Haleluya. Chukua wanawa. You just take an hour. Uchukue 1 hour. Omba. 1 hour. Si kuomba tu, soma neno. Amen. Wengine hakusomangi neno. Kuna watu hapa wananiambia, pastor, hata ukisoma neno sifahamu. I'm telling you, nikiwa kwa madhabahu. Ukweli wa Mungu ile neema tutaanza nayo hapa. Hata kama hushikangi kitu. Ukiomba na kusoma neno, utasikia tu. Alafu hapo ndipo kishetani kinakujanga chakula sana. Ndio unaona watu wanajificha. Nikule tu olelea mtu ajili ya kuhoya egaka gatimu. Weko mtu wa gaitoria kanyama. Weko mtu matiri detero ukinya mukimo detero hali ya spices hiyo. Hiyo shetani anajua mipango ile uko nayo. So ndio unaonaga tunajipima hiyo maana wasima. Weka simu off. Na kama utapewa ruhusa uombe siku 2 ama 6, ni sawa tu. Bora uwe kwa maombi, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni wakati wa kuweka kuamuzi. Wakuamua na moyo wangu wote ya kwamba mimi nitashida peke yangu ili kuepukana na vita za watu. Amen. Watu ni wanafiki na kuambia. Unafikiria tu ate ni wewe tu hauna maadui. Maadui ni wengi. Alafu wale wanasema usiombe ate Mungu naomba uondoe marafiki wa uondoe maadui wote. Wacha kuondolesha maadui. Wakimaliza maombi, Yesu alipomaliza kuomba alikutana na nani?
zilikutana na shetani. Na sasa unasema maadui waondolewa hata kama si wote uta. Si Biblia inasema ninaandaa meza mbele ya watezi. Naandaa meza. Sasa meza itaandaliwa wapi maadui wakiondoka? Lazima kuwe na maadui wa kukupinga. Wanapokushusha unazidi kuinuka. Haleluya. Si Daudi anasema maadui wangu ni wengi. Wanaoniotea nafsi yangu. Wanaonitakia mabaya. Iko kwa Biblia Daudi akisema, Jehova wacha njia zao ziwe uteresi. Dhurugi ya shikoro huku. Ona nikuni matake na gatui huku. Mwara vya toga adhama. Lina toga adhama todika adhetu. Amen. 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 Jambo la pili. Muombezi anapenda amani. Na muombezi. Ukitaka kuchu umeingiwa na roho ya muombezi. Unasamehe haraka. Mimi hapo ndipo nilijua mimi kweli nimeingia katika muombezi. Venye nachemuka haraka na sahau haraka. Dakika ingine tuko marafiki. Muombezi anapenda amani. Haleluya. Maana ukibeba Mungu atakata kunenea. Muombezi anapenda amani na kusamehe bila kufanya kesi mingi na fujo mingi. Amen. Amen. Na ili utumishe roho wa Mungu. Maana roho ni mtakatifu na Mungu anapaka mahali palipo na upendo. Amen. Amen. Na Mungu hapendi kung'ang'ana na watu. Mungu ni mtakatifu. Kabla niingie neno number 3. Muombezi, tunaongea tabia ya muombe. Muombezi hakatai na vitu za watu venye niliwamsomea asubuhi ya kwamba mtu asiye haki anakopa na asihali. Muombezi hata anaambia mtu ile pesa ulinipatia sijapata nifumilie. Jaringa na gelidia na ito shiene. Amen. Kone muhoi. Muombezi anajua siri ya kuaminia Mungu vitu zake ili usikosane na watu bure. Amen. Era mbono kwa niko fagita kumo tunyari. Mutu unyo ke mwiraka. Hata kama umepanga kumunya. Umejua wa Kristo tuko na tabia mingi. Hata kama umepanga kumunya ganya. Mutu mbono mbono eno dika mshokeria. Amen. Ni kama mtu wakupe gurugumu ya Mungu. Kuna hata especially hawa naendesha magari. Unapea mtu jeki. Harudishi, analete maneno. Unampe jumper, analete. Hata kama umepanga kumunyaganya, munyaganye ukimujulisha, bado ukikutana na yeye tena gadirega. Niku mutada muteka, niku mutaivu. Lakini ni vizuri kulipa. Haleluya. Muombezi hapendi vita za bure. Anaelewa jinsi ya kulipia gharama na kupenda na kutuliza neno la Mungu ndani yake. Amen. Hapendi mambo za bure. Na habishani, kuna watu siku hizi wanahubiri kama mahali nilikuwa. Kuna watu wanasema Biblia inasema sijui Judas alioa nani, sijui Yesu alioa nani. Ugomvi hauna maana. Amen. Mohoi tabushanagia na dole matauraga madiko ya mekwenda. Amen. Sababu wewe una moyo wa Mungu ndani yako, unambeba Yesu mfalme wa amani. Hautaki muombezi hana vita za na hiyo ugomvi. Sababu wewe ni mtu wa kuomba na kupiga magoti. Amen. Alafu kwa jua muombezi apendi hizo vitu za bwerere. Wewe penda kutafuta Mungu na vitu za haki. Wachana na tamaa za watu Alafu muombezi hashindani ili apate uombezi. Wewe unaomba kibawa kinaonekana. Kihayo kia mudo kihana getogoro kana bebe kuriete. Inaonekana tu. Amen. Muombezi vipawa vinafunguka. Maana ameaminia Mungu. Muombezi ni mtu aliyekomaa kiimani. Amen. Hata akivunjwa moyo, hafunjiki, akishushwa na watu, yeye hawezi kata tamaa. Maana anaelewa aliye ndani yake ni mkuu zaidi. Amen. Mungu ikayani ukikona mudo ginya ni arare kama kwa kanitha, asitetoshi yake ni shiari hiyo, hajaingia kijidini. Muombezi havunjwi moyo. Muombezi hata useme yeye hakona nini. Mungu mhoi gani doragira. Amen. Anasimama na Mungu. Amen. Simama na Mungu. Hata kama tutakuonea, watasema wewe hata hujui kisungu, hujui kuongea Kiswahili. Kuna mwambie, kuna hata kwa roho wa Mungu. Kuna roho anashuka. Kuna jua roho anaweza kushuka hata na kisungu. Si kama roho ananenanga Kimasai, tunasikia huyo ni Masai amenena, Masai anatafsiri. Hakuna kitu Mungu hawezi pe muombezi. Amen. Muombezi hatakosa chochote. Hiyo ni maandiko Daudi anasema muombezi hatakosa chochote. Kwa hivyo siri ni kuwa muombezi. Na ndio unaona shetani anajua siri iliyofichwa katika waombezi ndio anawapinga kila siku. Amen. Muombezi anazima hata area kama hii anaizima na maombi.
jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kabla niingie neno, nataka nikupe hii siri moja. Ukishajua aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye dunia, muombezi anapata kibali pahali popote anaenda. Amen. Hakuna kitu kizuri kama kuokoka ile serious, hata kwa familia yenu, hata kama hawapendi Mungu, we muhoi gai yule tikirikana. Muombezi popote akienda, kwa sababu amebeba mfalme wa amani na Yesu Simba wa Yuda, unapendwa bure tu. Ujui muombezi taibwa kura adime. Muombezi huwa anabarikiwa na watu. Jifundishe kuja kwa hii madhabahu. Waombezi wanabarikiwa na watu. Waombezi wanapewa kazi hata kuliko masomo yao, maana yeye ni mtu wa Mungu. Modoyo hana kuhonoka. Anapewa tu kazi. You know, hata mapasta walikuwa identify kitako kwa sababu ya kuomba. Ukikutana na pasta juu ya kuomba, hata kisauti kimebadilika. Kai wako, uwe mwota nimi uri achariti ya kai. Alikuwa pasta, alikuwa najulikana kwa sababu ni mtu wa kutafuta Mungu. Siku hizi jameni. Siku hizi wanashindana hata kutabiri uongo. Amen. So nataka turutishe ile tabia ya kutafuta Mungu. Na wewe ukiwa mtu wa kutafuta Mungu, hautakosa chochote. Nuranjita, muho itali kitu agaga. Amen. Na si kuomba watu, na si kukoni watu. Kupiga magoti, hallelujah. Piga magoti, utaona hata umepata nyumba, hata kama niloli unataka, utapata. Maana njia zitafunguka za kupata hekima, upate pesa. Because Bible inasema, ni Mungu anapeananga hiyo wisdom ya kutafuta nini? Kaino wahea na gaugewa akogia ke. Lakini ukikaa hivyo unarara bila maombi, huombi, alafu utasemaje Mungu hafanyi? Omba hata kama hafanyi, atafanya tu. Hallelujah. Mimi nilijifundisha hata wakati sikukuwa na church. Naenda kwa maombi 21 days, naenda kwa maombi, naenda tena na sichoki. Hallelujah. Na hiyo maombi nikikuambia ndio inafanya, ni kama gurudumu, inafanya tudumu na Mungu na maombi. Wewe unaweza kataa kweli? Unakumbuka ule wakati nilijifundisha kuwa kwa mlima kila wakati? Kuna wakati haungenipata, sina time ya kushinda huko River Road mimi. Niko after maombi na narudisha nguvu kidogo, wiki moja narudi tena. Amen. Na hapo ndipo nilipata ujasiri. Ni onogerara ungetugumu kemeaga huko. You cannot stop. Hawezi kunizima. Nimejiwekea kiba hayozi. Nimejiwekea mudhidho, na sana sasa tutaanza mwezi mwingine. Wewe unafikiria hiyo maombi tunaomba ni ya nini? Ni silaha ya kutusaidia tujifunge ili tuweze kwenda safari. Hallelujah. Wamejaribu kutuzima, lakini muombezi atasimama katika jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hivyo mtu muombezi anaondokea watu, anaenda kutafuta Mungu. Nimekuambia muombezi atapata kibali popote ameenda. Watu watakupenda tu kwa sababu ya yule umebeba. Na hivyo ndivyo itafanyika kwa wengine. Disemba utatumaniwa. Amen. Unapata kibali mpaka mama yako nako nyumbani anakuuliza, wewe na tikiti wako kako ukaingia na hapo usalie kwa kibali tu. Yanagua mkuru. Neema inakufanya watu wakubariki tu. Naomba Mungu atupe kibali tutakapoenda kuomba. Amen. So ukitaka kujua hii kanisa tumebeba Mungu, tunataka watu wakomae. Tumesema tunainua vipawa. Alafu muombezi anapata neema fulani, grace. Unapokea vitu hata kama haustahili kuwa nazo. Unajipata tu mtu anakupa vitu. Ukamukagira ijono tafati kukorona shio. Mtu akoronia ginyo heyago ginyaro hiyo naishembe. Nionone kofa tuko korona Mungu ondoke nima. Amen. Kati nini mtu wakakorona ugu wakakorona nedirada maga kuheishe bena idhanu wale ukari huo mazibulisi yake na watu wangu. Ukapu kila idhanu huti ya hega. Amen. Unapokea vitu haustahili kuwa nazo kwa sababu wewe ni muombe. Mtu muombezi anapata tu neema. Wewe enda mahali kuna watu wengi, hata kwa mlima kuna watu wanakuangalia, unapata neema. Maneno yako inawekwa utamu kwa kuomba tu. Na hakuna kitu kikubwa umesema, ni venye tu maandiko. Tukifungua Biblia katika Matthew 7, nitasoma maandiko 5 tu ama 6. Nisi nimekupa siri za kuwa muombezi. Kwa hivyo ukikuwa makoma hapo useme tegiri kama hawaeta ndowalea nyometi huko niyono. Muombezi hatishwi. Neme nyakadu waleasu. Okay, na kumenya adu ni siyo jesu ya mahoya, niko tihati. Amen. Niko tihati.
Modo wakahitoka. Sasa hata mtu wakisimama seme mapasta wote kwa sababu kuna watu wanatukana nanga kwa mitabo. Mapasta wote hata ni maungu hawajaokoka. Mimi si ukwa yeye ya unyaganya pesa ndiye. Mimi ni Pastor Joy. Ati useme wale wote wanajifanya wame ati ni watu wakanisa ni kanisa gani. Ati olege kukaka ni dato domo tu ni aranu manaburoti. Nekuwa nani ya wedole moho. Ukitaka watu wakuheshimu. Hata proti ukihama. Ukitaka watu wakuheshimu. Amuka siku moja, 2 hours. Hizi nyumba tunahama, zinatolewa madhabahu mabaya sana. Amen. Hizi nyumba tuna mwingine anaroga watu usiku. Na wewe ni muombezi. Hapo hapo wale kuna bahati wale wanaingia yenye haijakaliwa na mtu. Hapo hapo umeweka kitanda. Sababu si bedroom ni bedroom tu. Unasumbuka zote, si ni bedroom. Hata uweke pande hii. Hapo ndipo anangorota. Saa 8 anaroga watu. Anaroga watu usiku, anaweka mavitu, anaweka mahirisi, anaweka. Alafu uende unyamaze. Nini noma kemero? Ndio naona watu tuombee nyumba. Tunaita akikwisha kutuki hata ukijenga proti. Abariki. Mwingine aliiba hiyo mawe. Hujui hiyo nyumba imeo. Kama mahali tunakaa huku Kawagware. Hizo manyumba tunakaa wengine walikufa. Wengi ni wale wewe hujui wangapi wanajua radio yao. Mwenye alijenga nyumba. Kama mimi ilijengwa na mama na akakufa sikini. Na wangapi wanajua rajirodi wao majina. Ukona bahati. Wani kama wawili. Nyinyi wengine hamuwajui. Mutimo oe. Eh? Hamuwajui. Muna wajua. Murale kakuwemo. Wangapi wanajua rajirodi wao mkono juu. Saweka chini. Wangapi hawajui. Yeah. Sinuona tukwa wangapi hawawajui. Kwa unaingia nyumba hauku pata mwe haujui mwenye alikuwa nakaa hapo mkono juu. Wani uwe inuwa. Wani uwe. Mwene kuhika na nanu. Mwene kuhaka kuhika na nanu. Bwana sifiwe. Onaradi rodi utaki mwe wale kwa lile mtu mwe shiye muku unaga. Ule uwika na nanu kuhika na nanu. Hallelujah. Yes, hatu wajui. Na ujui ilikuwa nafanya nini? Badala na wewe uamuke ufunje kila madhabahu. Baba nimetakasa hili muwe madhabahu. Uwe unaninenea wapi? Unakamatwa. Kuma niliatua dhamiria goko. Siena hili wala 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 wala. Ni hile rohi inatawara wapi? Yani muombezi ya natakiwa natakasa kila mahali. Wangapi walitakasa nyumba wakati walihama? Ya, itakase. Iombe. Wacha tuingie kwenye Bible. Matthew 7, 7. Matthew 7. Are you there? Matthew 7. Ombeni nanyi mutapewa. Ombeni nanyi mutafanya nini? Ombeni nanyi mutapewa. Tafuteni nanyi mutaona. Bisheni nanyi mutafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea. Naye atafutaye huona. Naye abishaye atafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Imagine hauombi kama penye watu wamesimama hapa. Utapewa aje na hauombi. Si ni lazima uombe upokee. Wapendwa tuombe proti, tuombe vitu kubwa. Tuaminie Mungu majisto ya imani. Siwezi kutoka hapa niende mlima Heaven's Gate kuaminia ka kitu kamoja. Ni kitu kikubwa kitatisha ulimwengu. Hallelujah. Bible inasema ya kwamba, ombeni nanyi mtafanya nini? Kwa hivyo pasipo kuomba, hautapokea. No kinya tuho waini, kata tuwe kiatia. Tuone, wapendwa tujifundishe kuomba vitu. Na si kuomba ka kitu kechache, omba hata proti kubwa. Hamisha mwenye amekaa shikilia vitu zako. Omba ombi mzito. Amen. Amen. Mkijua siri ya vitu ya maombi iliyofichwa katika maombi mngeomba. Bible inasema ya kwamba mkiomba nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Amen. Kwa hivyo lazima utafute. Usiamuke kulala. Unalala mpaka saa 4 ati hauna mahali pa kwenda. Si uje kanisani. Siulize ufunguo iko wapi ukuje. Kama uko free, uko off, njoo kanisani. Amen. Njoo wapi? Njoo kanisani uombe. Usikae hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukuja kanisani. Mwingine wakati ya off. Ndio amepata nafasi ya kwenda kusalimia watu kwa baada ya ngapi mungeingia mode day off we. Kile ulikuwa umeweka kinamalizika. Jifiche. Especially this coming month. Jifiche. Jitenge na watu. Kama maisha ya utaua. Njoo kanisani. Tafuta Mungu. Mimi ninajua kuna kiroho kitashushwa cha watu na ndio nimekikemea katika jina la Yesu. Amen. Watu kuwa wazito usikie, niwekeni mbele za Bwana kichwa, niombeeni mgongo. Unajua shetani ana
anajua siri ya kuzima watu. Eh? Anatuma magonjwa kwanza. Wangapi washaenda kuomba unasikia kichwa kimekuuma kama siku tatu mfululizo. Mimi nimeumwa sana. Ukijaribu kupingwa. Nani asha sema leo nina fast. Motokaje nilia kukoria na mutige kuhena kitoto mimi mdomo mmoja negerefi. Amen. Unasikia kichwa, unafikiria Frida kichwa ni nini? Ni kuzimwa. Na tutaomba katika jina la Yesu. Sema tutaomba. Na utaona tumemalizia useme makapa ikia hoya makehoya. Wale wataomba kuna vitu watapokea katika jina la Yesu. Amen. Bible inasema ya kwamba kwa hivyo ni lazima tutafute. Na nani mtaona bisheni, nani mtafunguliwa kwa maana kila aombaye kupokea naye atafutaye kuona yeye apishaye atafunguliwa. Amen. Yeye apishaye atafunguliwa. Kama utakuja tuseme mtu amefunga mlango ukuje usimame hapo na hukishi utafungua gushi lakini mokonyo na tokuone naki kile tiokoza kote porako hikuriru. Amen. Sasa mama Judy akisimama hapo na habishi na mlango imefungwa tutajiaje amekuja? Lazima tulende fujo mbele za Bwana. Bwana nini tuoka Hallelujah. Mwana nini tuoka? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana tumekuja na tumekuja kuomba na sisi tutapokea. Hallelujah. Amen. Tuombe na tutapokea. Omba utapokea. Bisha mlango utafunguliwa. Hallelujah. Amen. Unoti hapo imefika. Wewe utainoti tu baadaye sababu kishiku. Wame kiria ni kwa lero. Wewe unaona mimi hapo. Noki ni atoko da kuda nige na tui kieti ya. Liwe ate, jasera kwa pasta na toro na igua gangai niya kuigua deha dike igua. Noki ni okoda kuda mbrako. Mauto mamwiri nini mamwiri? Na kama unaja, mimi ni wale tunaenda na wawo watajua. Niendo ngundiri ya dole ya deyo haka na jamu. Kama niko na jamu, nitu hoteti ya doa kai, nitu hewe igu. Hallelujah. Oro wakutu yegu etuwa, me I don't think like. Hallelujah. Na wale wako na mimi wanajua hivyo. Hiyo hora wa magathiri. I don't fake things. Ati nigeta mtu aneke ni mwerani uto wake. Gai wetu. Wei, wewe tete kama uto mike ni to wewe maudo mike ni wetu wa wetu. You must be yourself. Ni kuri ato haa ginya maeka ni taine ona doge menya ginya kana ni mathi yake oro ni kuhonoka. Mukore na goko fara ile thoko ile. Nyokerera nyanya ni kundu kuiki muno goku ikigura uromuma ni kuiki menya kiri ako dunia. Hallelujah. Even no me I don't fake things. I don't kumate ni ndi tuwa gore itari because ni gaya akwire kuhuthira guothe. Amen. Mungu atakutumia vile ulivyo sikifikirie. Mungu anatumianga wakuana sana ati ati kuna watu hata ona doge kufia ni kuhonoka. Tiko mafuti gaina agitua kukuhuthira anakutumia venye ulivyo. Hallelujah. Najua kuna wengine wanachikausha tena wathi ona ukithimushe mani ukinya waruto na wao apo mikahida goka thika hita tondo mudu obetu wathi ndio taka kuma kinya musemani ore thiru wetu kumira tondo no ma musemani na kini maranywa gavana mena sukari. Don't fake things. Ukisikia haja imekuja uliza. Waulize wanaenda wapi? Amen. Mimi nilienda na mtu mwingine akanikazia sana. Nikamwambia mimi nataka kumea maji, akatuambia mimi kuku kuti ndio kuku. Huko tawoni kwa gari matuni. Tuone hali atogodi kugura maji. You know, it is very shameful mtu kujifanya kile. Ati nijifanye hapo nikaukie hapo na nionyotire. Ndio mudi ugure maji. Shoke uke ikale ati mama. Eni. Mshamani yakirio na kanithaine kinyothia mana. Kanithaine kanisani unatoka mara ine. Na hiyo mikutano ya wakubwa hauwezi. Hakuna mkubwa kuliko Mungu. Mungu ni mkubwa. Wewe toka kunywa maji. Hallelujah. Ati mimi ninaona nikitoka kama nitakuwa sawa wale wako mbele wako wazi. Na mwele waku uwe, mwele waku uwe, mwele ukoro uwe, sa? Ewa, oma kenie, oso kini gudimu ni lagitari wero higone edo kile.
Amen. Usijali bi kuwa wewe. Hallelujah. Abishae atafunguli. Wapendwa tunaenda sasa kuomba. Alafu tunaenda netuoka gani? Kuna ahadi uliahidia CFF Kawangware. Tumekuja Bwana na tutapati. Enda katika Biblia yako vizuri na utaona hayo nakwambia. Fungua Mathayo 14, enda 14. Kwa hivyo tunaenda kuitisha vitu. Tunaenda kuomba. Kuna kuomba ni kuomba. Leka kuhoya. Vio ya kuhoya hicho kiliotari hoya. Amen. Ona nini kiliotari ya dika. Oka hoyo heo ni gaitono wa heo na. Omba. Usilete maringo hapa ni kuomba vitu. Tuko katika Mathayo 14. Arafu 15. Wale sana. Patieni mtoto maji. 15 to 18. Tuko 15. Mumefika pale? Wangapi tuko pale? Haya. Matthew 14. Tuanze 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimuendea. Kulikuwa saa ngapi? Wanafunzi wake walimuendea, wakasema, mahali hapa ni nyika tupu. Na sasa imekwisha pita wage. Makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu wakaambia, hawana haja kuenda zao, wapeni nyinyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu. Hamna kitu hapa ila mkate mitano. Ni sawa tu. Akasema nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katikati majani. Akaitua ile mikate mitano na wale samaki wawili. Mikate igana? Na samaki shigana? Akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wakawapa makutano, wakara wote wakashiba. Bwana asifiwe sana. Unafikiria hiyo ni nguvu ya nini litendeka hapo? Si ni nguvu ya maombi. Amen. Unaona hapo Yesu alingangana, maana yeye ni mtu wa maombi. Kuna yani in other words nataka kusema muombezi miujiza inatendeka instant. Mamudu rio hoyaga devu magira kiyama. Ate Yesu akijita mikate igana. Na thamaki shigana. Tone gotukire na ndo makirie kuheo rutha maiyo. Kiyama gikiringika. Si wata walikula. Amen. Now imagine. Yani sisi hatuna budi kulala tukitafuta Mungu. Alafu uniambia homa itakushinda kuponya mtoto wako. Utaniambia hata kichwa kinauma mzee kwa nyumba. Wacha exercise power. Hello pastor. Mothe haha mtu eno gwara muria. Koro we muhoi mugirire mo. Hallelujah. Tenda muujiza katika jina la Yesu. Na kitu kitatendeka. Amen. Wacha tuende tu kwa proverb. Nataka hii proverb ujione. Natamani tuingie kwa proverb sana. Hallelujah. Hapo nilikuwa nataka ujue kile tunaomba kitatendeka kwa sababu Yesu alitenda muujiza. Na Yesu akasema katika Mathayo, ikisitimbaga ila kuomba na kufu. Kuna vitu hazitatoka ndani yako katika Bible ukisoma. Hata Luka aliwaambia zingine hazitoki. Hallelujah. Unajua kuna mambo haitatoka ndani yako mpaka ufunge. Wauliza wale wameenda fasting unamaliza wiki ama 2 weeks. Kuna vitu ulisikia zimetoka na ukawa huru. Wangapi washaomba wakasikia kuna kitu kimetendeka? Bas, hata wewe omba, utasikia kitu kimetoka. Kuna zingine hazitoki. Mapepo ya kikwenu imeshikilia, mapo zingine hazitokangi. Yesu aliambia wanafunzi wake, aina hii haitokangi ila kwa kuomba na kufunga. Kuna vitu zingine utafunga. Na vingine sasa wewe ulikula kiasi hata kufunga itakuwa shida. Ni ukiki watakuwa higano deire kinya karubeta kahuru. Sababu ulizoeza mwili wako kula sana. Hallelujah. Aina katika proverb.
Rabo shata rabarabo saya rabarabo shata rabarabo saya rabi. Proverbs ni dimo. Na wale wanapenda Kiswahili kama mimi ni mithali. Wale wanapenda Kisungu. Najua kuna maharisi jena na ministeri ni kama mbira jaribu kuhubiri na Kisungu maana. Ilikuwa na watu wengi wa wanasikia Kisungu. Akaongea maneno mawili. Akasema sitaweza Kisungu. Kisungu hasitaweza jioni. Yani akasema hataweza kwa sababu ni jioni. Hallelujah. So kupe Kisungu inakujanga na seasons. Either morning ama nikamwambia ukakuja kasichana ketu ka kutoka ngambo. Nuka na kanaongea Kisungu sana. Umesikia? Unasikia? Anti nasikia. So nikabia ministeri ya try to talk English much. Akaniambia, aka praise God, akaongea Kisungu moja peke yake ya kusema neno liko wapi. Hiyo ingine, akasema, tikihota akai mwoi, matama ya niye tikihota kuwari ya gedho. Najua hapo ndipo nilipata ufunuo kumbe kuna masaa ya Kisungu. Kuna masaa Catherine ya Kisungu. Amen. Oh, so, ukipata neema ya Kisungu asubuhi ituange, maana kuna neema yake. Hallelujah. Proverbs 8:17 inasema maneno yote ya kinywa changu yana yako inasema uko hapo Proverbs 8:17 wote ukifika hapo sema amina. Amen. Na wapenda wale wanipendao, you know kupendwa na Mungu lazima ufanye urafiki na wao. Hallelujah. Yani Mungu anapenda wale wanampenda. Amen. Unaweza unajua ukipenda mtu jambo la kwanza unamtafuta. Amen. Na kama uko na rafiki hakutafutangi anakaa wiki moja na hakupikii simu ama miezi miwili. Ai! Hallelujah. Ama upate mtu uko na shida fulani na hashukuriki. Ama unajua wakati uko na kimambo kama tukwanyu kutokea kitu ama wewe mgonjo mudo amenyagara tahamtaru nini na nodrathi kimenyagara ta unajua rafiki wa dhati ni nani. Hallelujah. Anajua kuju mambo imefika wapi. Mama chuti nasikia ulikuwa na shida fulani imefika wapi. Ukikenda kumenya murata ni ule ushughulikaga na maudu ama domo nilijua ni rafiki mzuri. Pastor, niko tayari. Ulisema tuende na vinguni, sema tuende na vyombo. Kuna marafiki, yuko kuna mrafiki anapewa mzigo wa mtu. Amen. Mora hata biashara ya Mungu. Yuko kuna marafiki ya fake. Marafiki fake. Ambia Mungu akuondolee marafiki fake. Unafanya mambo yako unamalizia bila mtu wa kukupa nguvu. Amen. Hebu tizama, na wapenda wale wanipendao. Kwa hivyo hata Mungu naye akona siri ya kupenda wale wanampenda. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa hivyo kwa Mungu kuna utajiri unadumu. Wote na wina wirogaitha gia dobia meibiranga. Waka isiti gedhina onadaona kukaitika na jake kukukaitia. Mungu ana utajiri udumuo. Haleluya. Amen. Na wapenda wale wanipendao. Na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Ukienda kutoanana na agai, tuweka murata wao. Wacha kuwa marafiki sana wa watu. Tafuta wale wana heshima na na utafute urafiki wa mtu unaweza pelekana mbali. Alafu utafute urafiki wako na Yesu ili mupenda mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Bibi wanasemanga tunapenda. Na mimi na Yesu ni marafiki. Wangapi marafiki wa Yesu? Yes. Tabu, kama ni rafiki ya Yesu mtafute. Na kama mimi ni rafiki yako wa kweli. Mimi nachukuanga simu. Sasa sikianga mnaulizo hapa kwa nini hamkujangi nene zileama hamuna shida. Korela hivi mlejo yaga. Amen. Tunachukua katika jina la Yesu. Marafiki wa kweli anajulia mtu hali. Amen. Just imagine mu. Yani mtu moto hatiri hali ya kuigere ile. No eke maondo tu. Amen. Mtu si ona ukaigua kinya ni mwani na miali ile ndure wa mwana. Mtu si ona bora takwe. Miali ile ni nini? Kuna mtu hapo kwa simu yako. Ako na mwaka. Waza mimi nitaenda kuchunguza acha niseme hapa kama ni mwaka. Na hatujaongea na mtu. Naiondoa. Hallelujah. Naiondoa. Sababu, mwaka na wengine miaka miwili ni ya nini sasa?
Lakini kuna watu wana hiyo neema. Nijitega napa. Hata akipika baada ya miaka 10. Hii nondo iliye napa. Jile na iku mbele ya reafeli. Hiyo ni feli. Hallelujah. Weo, mtu kama hakujuri hali sasa. Unaondoa. Muragi teide ni ya kienake. Ukafi umwa, ukazika mama yako. Hakaona na hako kwa hapo. Hakuja hanikwa yako wakaenda. Hiyo sioni muratana mashiga. Lakini ni misuri kutukagia rata. Ona ni retatike kutukagia rata. Leo tigale uke uka ile ono rata. Kona kona ni murata wako. Unagudukia noigwa. Ukadukia rata omega fiu fiu. Mari ya poringi matiga koko. Nada geje na koe nake. Hallelujah. Ugo tine mura. We murata kutari ya kakia udoka ikuwa kweli huyo sila. Sindio? Yeah. Nikasikia na wageni. Wamelala kwake wakiongea, akaniambia hainihusu. Hallelujah. Oh, lakini shida ikitokea mmoja ajichome kisu, hapo itahusu nani? Sasa itanihusu. Lakini wakati wanakula na kukunywa na kuongea mambo yao hainihu, hiyo haihusu pasta. Ngoja mmoja afinti usiku. Hey, inahusu nani? Kwa kutupagi urata, ule wika ite. Kana wewe urata wakuhudhika, kana wewe wakuhudhika, kinyarele ya kwe nade, ya kanate mama jitu. Unajua kuna wengine wengi nafikia wakati unatumika. Lakini wakati wako wanasherehe, maisha nomaya. Magadishere? Mimi ni wakirio. May God forbid. Hallelujah. Kwa hivyo na wale wamtafutao Bwana, Bwana anapendana na wale wanampe? Hallelujah. Kwa hivyo, enda kwa haraka katika Ezra. Nimekupa siri ya muombezi. Muombezi hana makekoro. Muombezi anapenda watu wote. Anapenda watu wote. Kwa sababu wewe ni muombezi, wewe mwodo moho itule wakwiri hiria. Ezra. Ezra 8:21. Muombezi. Gutiri kendo kia patata kiheo kia mahoe. Mohoi, chifundishe kwa. Hata kama huwezi, ngangana tu. Hata hiyo dakika 10 umengangana. Hata hiyo dakika 5 umengangana. Nani amefika hapo Ezra? Nataka ufungue Ezra 8. Uko hapo? Kitabu cha Ezra, si Esther. Ezra, hallelujah. Mumefika. Sharabu. John umefika. Ezra 8:21. John haujafika. Ezra 8:21. Bote tusome. Hallelujah. 21. Wacha tuone. Hapa ni maombi mazuri. Hapa ni maneno ya kuomba na kufunga. Dipo nikaamuru kufunga hapo penye mto hapa ili tupate kujinyenyekeza mbele za Bwana za Mungu na kutafuta kwake njia iliyo na maana niliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari. Ngoja uone, nani Ezra anajaribu kuelezea. Unaona sisi sio wa kwanza kuomba na kufunga. Saini moja ya kuomba ni kujinyenyekesha mbele ya nani? Ya pasta, ya wakubwa. Ni kuonyesha humbleness. Unavunja mwili, unaomba kwa sababu ya watoto wako, jamii yenu na pia mali za. Si waliomba na kufunga hapa? Kwa hivyo sometimes ni vizuri una break mwili wako, unasema kaivi tu na gelea gone motoe, nitaomba alafu nivunje mwili. Saini moja ya kuonyesha umeshikana na Mungu kabisa ni kuomba na kufunga. Hata kama ni siku tatu, umebreak Mungu. Amen. Na umekaribia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Utaenda kusoma hiyo maandiko vizuri. Uende mpaka 23 uone venye mambo ilikuwa. Basi tutafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye atakubali. Amen. Kwa hivyo kuna wakati unasikia mbingu imekufungukia. Unasikia ni kama kumefungwa anga. Wale wanasemanga, kuna watu wanasemanga habari ya anga.
Lakini hizo vitu mimi kwangu sielewi ni nini sababu. Ukiomba mlango ufunguke, unasikia kweli kuna kitu kinatendeka. Lakini wale wanajua kukamata anga, ndio wanajua hata kuifunga. Lakini mimi hiyo maneno ya anga, sijui nini, sijui laini zinapangwa wapi, hizo maneno sijui. Maana nikifunga na niombe, kila kitu kinatii katika jina la Yesu. Laini zote zinakuwa sawa katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema tukaamua kufunga na kuomba, tujinyenyekeshe mbele za Bwana naye atatusikia. Hakuna mahali nitawapea hawa maministers ama nini. Munitafutia mahali Biblia inasema ili tujue. Walipo anza maombi, anga ikafungwa. Amen. Ngati nini niyoro washa mani ena kagunya? Niyoro washa mani? Lakini kuna watu unasema nafungua anga. Nafungua. Hallelujah. Siyeti yo kana nimera kwelekeza. I don't understand, but ni vizuri kama mtu hajui vitu. Ili mtu asisimame hapa anza kufungua. Unajua watu wanakopi sana. Watu wanakopi hata maombi kwa watu. Unakuja hapa ulisikia kitu kijina kinatajwa na hujui kinasema nini. Nafungua anga. Nakamata anga. Narejesha anga. Hapa hakuna vitu kama hiyo. Hallelujah. Hapa ni kuomba maombi na kufunga. Bingu lifunguke. Na likifunguka tutaona Mungu. Hallelujah. Wewe unafungua ni ufunguo. Ni kifuli gani unaona kwa hewa unafungua? Ni ufunguo gani? Sisi alivinyanganyana ufunguo. Tuko huru. Tuko free. Kana brother nilowasha mania hawa hakuwa. Nimo watu wana usiende huko kwa makrusedi za menyewe. Ano machati za menyewe tuletee vituko hapa. Hate. Anga ya uimbaji ifunguke. Bwana asifiwe sana. Basi tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo. Naye atatukubali, tutakubaliwa tu maana tumejinyenyekesha mbele zake. Mama Judy ni roho wa Mungu wako vikoralera, lema kokoralera hivi. Mkiona mimi nimeketi. Alafu tuko maadu wamejiwekelea maneno wacha nikuambie. Ya kutisha watu. Mark 9. Lakini kuna maombi ilikamatwa ya wahewani ya Danieli. Siku ilikamatwa. Amen. Yako haita kamatwa katika jina la Yesu. Mimi naenda katika Joel kwa haraka maana nataka tumalize. Sababu tuwe na mkudomu kidogo wa kukutana Joel. Joel, narueni mioyo yenu wala si mavazi yenu mkamrudie Bwana Mungu wenu kwa maana yeye ndiye mwenye neema amejaa huruma si mwepesi wa hasira ni mwingi wa rehema naye hugairi mabaya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ni nani ajuae kwamba hata rudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake naam sadaka ya unga. Wacha Biblia inasema tumrudie nani? Na kwa kuomba na kukula na kufunga turudia kama tulikosea hii miezi imepita hapa tunarudia Mungu wetu na kuomboleza. Amen. Ile kuomboleza ni hii. Ile kuomboleza. Hallelujah. Tumrudie na kulia na kufunga na kuombore naye ataturudia. Nani ajua yatagairi na kutuachia baraka. Tutaomba. Amen. Na kila mtu atamalizia na baraka yake. Hii maombi itakuwa ya kubwa. Kila mtu atamalizia na baraka. Uliambiwa utapata kitu fulani. Sijui uliambiwa nini. Lakini nimekuja kukutangazia. Kila mtu atamalizia na baraka. Katika jina la Yesu. Maana tutarudia Mungu wetu na kuomba na kufunga. Namalizia na hii. Nisomee hii Minister Radio very quickly. Mark 9:29. Nimalizie na hiyo. Kwa hivyo tunarudi kwa Mungu. Kama kuna mahali ulisikia ulinyanganya mtu vitu zake. Kwena mwendo wa roho, gini ya kendo hato, turudie Mungu kwa kuomba na kufu.
Na turarue mioyo yetu si mavazi. Hallelujah. Turarue mioyo yetu. Kurarua mioyo ni kufuniku. Kuanguka mbele za Bwana kifudifudi. Unaanguka na moyo wa kutubu na kunyenye. Sema kunyenyekea. Naye Mungu atatenda. Hallelujah. Amen. Unaenda na moyo wa kutubu na kunyenyekea. Amen. Kama umeongea ubaya wa hii madhabahu, unatubu ili upokee baraka ya hii madhabahu. Kama umesema pasta saa ingine simuelewi, enda tubu upokee baraka. Kariuki saa ingine simuelewi, enda tubu upokee baraka. Kwa sababu tutamrudia Bwana na moyo wa kunyenyekea na kufanya nini? Na kutubu. Ni kujimwaga mbele za Bwana. Amen. Nasoma kitabu cha Mark 9 verse number 29. The Bible says that he replied, "This kind can come out only by prayer and fasting." Who replied? Yesu Kristo. Tumesikia. Akawaambia namna hii haiwezi kutoka kwa neno lorote isipokuwa kwa kuomba na kuna namna zingine hazitatoka kwa kukemea. Toka! Toka! Hata hii miujiza unaona naaminia kwa hawa watu. Na vinyima hata masaa. Mwata nini tolekea maderoba. Gaidi, kutagu faida. Hata unajinyima kwa sababu ya mtu. Unamuombea. Ama Biblia yako haisemi hii. Akawaambia namna hii. Unajua kwa nini waliambio hivyo? Hata alipoingia nyumbani wanafunzi wake wakamuuliza kwa faraga, "Mbona sisi hatukuweza kumtoa?" Haleluya. Nikiivie tule miruo niko ruta goma. Amen. Akawaambia, akawaambia namna hii haiwezi toka kwa neno lorote isipokuwa kwa kuo. Kuna vitu zingine hazitatoka kwa sababu, wacha nikuambie crusade jana kabiri. Ilitisha watu. Speaker Bill Minister Catherine uliona. Ile kubwa ili moja ilichomeka ikawa vumbi. Hata ukiangalia ni vumbi. Sikagonga mbili jana kama hivyo tu. Mafundi wakaitwa wakarekebisha wakatengeneza. Ikagonga. Watu wote wakashinda hivi. Wenye anaongoza, "Wai, waitika ikia, wacheni huruma." Ile mapepo tukaambia hapo nyumba imepeanwa kwa hiyo. Kulikuwa na matanga. Yani hiyo area. Sijui kama hiyo ndiyo kukamata sasa maneno. Siri chomeka. I tell you, aina hiyo haiwezi kutolewa. Nikagundua hatunge kura. Tunge fast mpaka kusaidiishe. Hallelujah. Zingine hazitopangi hivyo tu. Zingine zinataka muujiza. Amen. Muujiza utendeke inataka kuomba. Kama diko mambo nyuma raiga ate. Johnny ya kuiraiga ate. Inasemaje? Zingine hazitatoka tu. Kuna kapepo hakatatoka kwa nyomo tewa ruma kwa kira wadole hakiri. Lazima ufunge kukomesha hiyo. Hallelujah. Zingine ili huyo mtu umuzime. Funga kura. Mwata nimo kaanie. Oshine kanua kau tole wa shingine kau. Nani alichomo mdomo? Ya uchome asinione Bwana. Lakini kushinde ukisema na unakura, ingine haitoki hivyo. You must do something. Hallelujah. Ili iweze kutishika. Ni kama hawa vijana wa Skevas. Walienda kutoa pepo Yesu. Kawauliza, "Yesu tunamujua, Paulo tunamujua. Wewe ni nani?" Si ile warulia mavazi na hiyo ikawakilisa sana. Usiende kungangana kutitia kusawana. Nino jikio kuwekaka. Hena karogano tutora nite gai nake. Hena karogano ikikuhe. Amen. Hedeo wanyu waga johire. Hedeo wende kia doko keruma na gana nidari kuwa u. Kwa kaige mosharia. Kwa hivyo kuna kagarama nimeripa na haujakaripa. Amen. Mark 9:29. And he said unto them, "This kind can come forth by nothing but by prayer and fasting." Tisio maneno tu. It cannot come by nothing but by prayer and Hallelujah. So, kwa hivyo kuna ingine, hata kama ni mtu anakulemea kwa nyumba, hawa mnalea hawa. Unajua kuna hawa vijana wa siku hizi
kama mama mwingine ananiambia vijana msichana wake alienda hajarudi. Anarudi asubuhi zingine si mdomo. Wewe rudi kwa nyumba fuomba. Hallelujah. Funga mwana niko meno ya mwerero uyo. Nitamikinye damu. Kiwe na nani damu. Koma dini wali tolea Yesu. Amen. Zingine si kuongea kwa baraza hapo na wamama. Ingine ni ya kukuchekelea. Wewe hujaiona panya unachukua kuni mnatafuta panya alafu wakati mnakula mnalala unasikia inakuchekelea kwa koma. Panya hujaisikia panya inachekelea mtu. Hivyo ndivyo hao hairika inafanya. Mimi umangangana na maombi unasikia hujamuona siku tatu alikuwa pombe kwa pombe. Singine si kucheka. Zingine aina hii inatokanga na wacha kucheka ti mwanaume anakuja anasimama hapo kwa mlango na una watoto goma yake ile ukagakinya mlango ile haune horona egwithiera kioro. Hapana, zingine si mchezo, inukie kwa siri. Haleluya. Na itatoka katika jina la Yesu. Amen. Sema itatoka. Na itati. Simameni tuombe kwa sababu ya neno. Shatara babori ya mborogo saya. Mumeelewa kitu? Kwa hivyo kama kuna kitu kimekwama katika familia yenu kwa muda, this is the time. Ya kwamba aina hii sasa itatoka. Maana nimeomba na nina? Nimeomba na nime? Kulikuwa hiki siku torashi ni itenile. Mimi nimeona watu wakitengenezwa na Mungu. Mie na wako ina modu heke doki yako inenelea hiki. Hallelujah. Maana kuna usoftness mwingine unaingia. Mungu anakuunda, anakuyayusha, anakufinya. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Muda wetu umefika wa kujipeana kwako Jehova. Ninaombea nafsi zetu Bwana. Kusije kitu kitatutoa kwenye mpango wako. Kusije jambo lolote litafanya tusikuelewe. Baba, ninaomba neema katika maombi. Watu wako watakapoanza maombi, wasishindwe Bwana. Nakemea maroho ya kuwavunja moyo, maroho ya kuumwa na kichwa. Ninaomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Naomba wema wako. Navunja kila maroho maovu. Nakemea kila roho wa kuashusha. Naombea kila mtu neema. Bwana, unasema kuna zingine haziwezi toka bila maombi ya kufunga. Tusaidie kufunguka macho ya kiroho, kuelewa Mungu wangu njia zako. Tusaidie kuelewa njia zako. Tusaidie Bwana, hata wale hawakuja wabariki na uwasaidie. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru.